Naitwa Linda Sebastian, natoka zoni ya Goba. Amen. Nimekuja kutoa ushuhuda kumshukuru Mungu. Kwanza, shuhuda yangu ya kwanza ni neema ya wokovu. Amen. Nilianza mimi mwenyewe kuokoka kwenye familia. Familia ilikuwa ya watu wa dini. Kwao nilikuja mwaka huu mwanzoni, nikawa nakuja mwenyewe na muomba Mungu familia yangu iokoke. Sasa hivi namshukuru Mungu, mama yangu na mdogo wangu wameshaokoka, wako hapa. Mama yangu pia alikuwa anasumbuliwa sana na ulevi. Tuliangaika sana. Yeye mwenyewe kwa amechoka hiyo hali. Tukafikia hatua tunasema apelekwe soba. Wewe. Sa mama mtu mzima umpeleke soba inakuwa. Kwa hiyo mimi nikamwambia nitamtafuta Mungu. Mungu anaweza kumsaidia, lakini nilikuwa sijui wapi nitapata msaada kabla sijaja hapa. Kwa hiyo alipoanza kuja hapa nilivomleta, siku moja ukaja kuwaombea watu, ukaita mtu mwenye addiction. Akatoka mbele ukamuombea, na taingia siku hiyo mpaka leo, karibia miezi 4 inapita. Amen. Shudangu wa pili ni kumshukuru Mungu kwa kutu ulinzi. Tulikuwa tumeshuhudia, yani tulikuwa tunakuta vitu vya ajabu nje, tunaona mara irizi. Baada ya maombi ni kama tunafunguliwa. Yani mlipookoka mkaanza kuona vitu vya ajabu. Jaribu kuangalia uchawi. Look at that kind of witchcraft. Huyo ni paka. This is a cat. Angalia kitu amemfanya. See what I've done. Unaona uchawi wa mafundo, unaitwa uchawi wa mafundo. You see, this is the witchcraft of knots. Nikwambie kitu. Let me tell you something. Wewe binti. Lady. Kwenu mna mabinti wangapi? How many ladies are you? Tupo wawili. Unaona hiyo hivyo vijiti? You see this is a stick. Vihesabu viko vingapi? How many there are sticks? Maana yake ni nini? Wakati naangalia hiki kijiti nikasikia mtu ananiambia nimuulize kwao wako mabinti wangapi. When I see that I ask, God said ask how many they are. He said there are two. Kwao wako mabinti wawili. In their home there are two ladies. Sasa ni watu wanaotaka Mungu awafanikishe. They want God to prosper them. Lakini wachawi angalia kitu wamefanya. But see what the witches have done. Wamefunga wa kwanza na wa pili wakawatight same moja, wakafunga juu na chini. The first born, second born, they tie them up and down. Kuna watu ni mpaka waamke kwenye usingizi wa kiroho. Some people ndio hivi vitu wataviona. Some people until they wake up from spiritual sleep they can see these kind of things. Hicho unachokiona sio vijiti hivi, my friend. What you see is not sticks. Hivi vijiti vinaashiria watu. The sticks symbolizes people. Kufungwa sehemu moja ina maana yake. In one place has got its own meaning. Hii ndio inakuta unakuwa na mabinti nyumbani kwako ambao hawatoki, hawawezi kwenda mahali popote. You have daughters in your home but no where they are going. Hawawezi kufanikiwa. They cannot prosper. Wangapi wanajua kwanza paka mpaka afe ni kazi kubwa sana. How many people know that for cat to die is very hard? Sasa angalia. So now see. Sasa hivi vitu mlivikuta asubuhi baada ya kwanza maombi. Ndio, na sio paka mmoja, paka watatu. Mnakuta wamekatwa katwa. Haona damu, wamekatwa katwa, unakuta wametupwa sehemu mbalimbali nyumbani nje. Kama Mungu asipowapigania wa mabinti vita hivi, kama asingemfungua hata na ufahamu kumjua Yesu. Mabinti wawili wote wamefungwa sehemu moja. Two daughters, all of them tied together. Na maagent wanasema hawa hawatakaa wafanikiwe. And the agents are saying this will never come to pass. Nakwambia watafanikiwa kama una Yesu, lakini ukiwa na Yesu hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Mshika jirani yako mkono na kumwambia na kuombea katika jina la Yesu. All the neighbor say I pray for you in the name of Jesus. Usimame mpaka familia yenu ikombolewe. Stand until your family is delivered. Mwambie kama ilivyowezekana kwa yule dada pale mbele. It is possible that lady at the front. Inawezekana na kwako. It is possible to you. Katika jina la Yesu aliye hai. In the name of living Jesus. Pe Yesu makofi ya heshima. Celebrate Jesus. So baada ya hapa after na that, kuona hivi vitu umeona tofauti gani kwenye maisha yenu? What's the changes? Kabla mdogo wangu alikuwa hajaokoka. Ila sasa hivi ameshaokoka. Ilikuwa inamchukua ngumu. Inamchukua ngumu maana yake ukimshuhudia kuja. Ndio, ilikuwa yani hayuko serious sana na wokovu. Ila sasa hivi yani yuko serious, yani yuko moto. Yuko moto. Now my dog. Piga Yesu makofi yako. Shukrani ya mwisho ni kuhusu kuinuliwa kama familia. Baba yangu alikuwa anafanya kazi muda mrefu na alikuwa anakaribia kustaafu. Alienda kujiendeleza kimasomo lakini hajawahi kupandishwa cheo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mwaka huu amepandishwa cheo. Kanisa. Church. Hallelujah. Hallelujah.
Ni rahisi sana kupiga makofi hapo unapopiga makofi. Very simple to clap your hands. Lakini ujue ni matokeo ya uchawi huu kuteguliwa. Is the result of this. Na hawa wala hawajakutana na mchungaji hapana. Wao wameyatoa maisha yao kwa Yesu, wakaja kanisani wakaokoka, akaanza kumaanisha huyu binti naona kila ibada ukao unajitahidi kuja kila ibada, si ndio? Bila kumisi, yeye mwenyewe anajileta mwenyewe, anakaa kwenye ibada na muomba Mungu, anahitaji lake ndani ya moyo, muokoe mama yangu, okoa familia yangu. Baada ya hapo Mungu anaanza kuonyesha namna uchawi unaondoka kwenye familia zao, wokovu unakuja nyumbani. Baba ambaye amekaa na karibia hadi kustaafu, hajapandishwa cheo, anasema ameenda hadi na kurudi shule. Huu ni upinzani wa nguvu za giza. Huwezi kushinda kwa akili za kibinadamu. You can't. It's until the power of God. Mpaka pale nguvu ya Mungu inapohusika. Kati ya mabinti wanatakiwa wapongezwe, binti anatakiwa apongezwe. Among the ladies to be celebrated, she is among them. Amen. Sasa mdogo wako yeye yuko wapi? Leo ajaje au na yeye anaogopa? Yupo, acha kushuhudia kuhusu ndo alishuhudia mbaya alipata GPA kubwa kwenye mitihani yake ya chuo. She gave a witness. Hebu aje hapa, aje tumuone. Mtu mmoja alisema, one man said, nikuache niende kwa nani? Have you heard that song? Mimi sishereheshi ushuhuda hapa na kuonyesha namna. Kwanza weka vile vijiti viwili. Now bring those two sticks please. Kuna jitahidi kupaka wanja, angalia vitu hapa. You are busy doing cosmetics, see the things here. Unajitahidi kusoma, angalia vitu hapa. You are making efforts in school, see the things here. Ma agent wanawafunga mabinti wawili namna hii. The agents have tied two sisters like this. Na dawa ujiulize ni watu wangapi ambao hatima zao zimefungwa namna hii. Ask yourself how many people's destinies are tied like this. Jaribu kufikiria tu. Just try to imagine. Haisha unasemaje my friend? What do you say rafiki yangu? Tunasikia umekuwa fire. We hear you become fire. Kuna kizazi Mungu anainua sio cha kawaida. There is a generation God is going to raise. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Diana Sebastian. Namshukuru Mungu sana kwa neema katika familia yetu. Kiukweli tangu tufike mahali hapa na tangu tupate wokovu, familia yetu haijawa ya kawaida. Na hizo ni shuhuda kadhaa. Nyingine bado zipo. Zingine mpaka tunasahau. Zipo nyingi sana zinafuatana na tutazidi kuja kushuhudia hapa kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Kiukweli tunamshukuru Mungu sana sana sana. Yesu makofi na utukufu, asante sana. Jeukeni hapa. Jeuka hapa. Simama napo mshukuru Mungu juu ya hii familia. Mungu akutane na familia yako pia. Amen. Baba asante kwa sababu ya mambo uliyoyafanya. Daddy thank you for the things you have done. Matendo yako ni makubwa, yanatisha, yanaogopesha. Your works are mighty and wonderful and they are terrifying. Nashukuru kwa kumuokoa binti huyu na akaiokoa familia yake. I thank you for saving this lady and saving this family. Na asante kwa sababu mabinti wengine pia utawaamsha katika usingizi. Thank you because you are going to work other ladies from katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Upokee heshima na utukufu. Receive all the glory and honor. Na wewe ni Bwana. Because you are the Lord. Amen.